mimi kama Mr. Kimbikini nasema asante kwa wanabunge na kwa watu wa Azimio wote. Ukweli mahali Kenya imefika, watu wengi wanaomboleza, wengine wanalia, hakuna kucheka. Sisi maandamano tukifanya, tunafanya maandamano sababu ya tumbo yetu. Hatuna nia kupigana na mtu sababu hatuna nguvu. Hatuna nguvu ya kusimama mbele ya mtu sababu hatuna silaha. Lakini mahali Kenya imefika, mpaka system zetu za gine, system zetu za network zinaakiwa. Nilienda kutoa pesa sahi pesa itoki kwa simu sababu system ya safari kwa minasemekani imekuwa haki. Muangalie hiyo maneno. Alafu mimi nataka kusema hivi. Chenye mimi nasema leo, maskari wetu tunawapenda na tunawavalu. Serikali lipa polisi msaara ili polisi wawache kuwa na hasira na raia. Unajua wakati wajiri wameshatoa pesa, tafadhali lipa maskari pesa sababu maskari wanalia. Hata hii nguvu yote yenye wamechukua wakitumia kutufukuza, kutupiga, kutuchwaga, kutukanyaga, kutularua, kutuua, hawajalipwa mshahara saini miezi 4. Tafadhali serikali ya William Ruto, patia maaskari pesa angalau askari pia wajumuike na familia zao. Ya mwisho, tunaombea baba Raila Molo Odinga popote alipo aendelee kusimama na Wakenya. Mimi najua only hope tuko nayo kwa hii Kenya ni Raila Amolo Odinga. Yenye Raila Amolo Odinga akiwithdraw leo, tumeisha. Watu walikuwa wanasema na watu walikuwa wanachekelea Wajaluo wakisema, "Oh, wanafanya maandamano ya Raila, oh, maandamano ni ya Wajaluo." Saa hii kitu yenye inakula wa Kenya, inakula kila Mkenya, na kila Mkenya akuna shida. Hakuna mtu akuna furaha. Inaanzia mawaziri huko juu, ikikuja mpaka kwa mkulima muendesha mkokoteni hapa chini. So, ni wa Kenya kuangalia venye tunaweza badilisha nchi yetu, sababu kutoroka, hatutatoroka Kenya, lakini hakuna mahali pazuri kama Kenya. Na hata ukitoroka, hakuna mahali utaita nyumbani. Kenya tutaita nyumbani na tutabaki kuwa Wakenya milele. Wakenya, tushikane mkono na ukue rafiki ya ndugu yako. Maskari wetu mjue, tunaishi na nyinyi kwa maploti, tunaishi na mama zenyu, tunaishi na mabibi zenyu na watoto wenyu. Wakati nyinyi mko na shida, sisi tuko na shida. Wakati nyinyi hamlipwi, sisi tuko na shida. Kama mimi ni plumber, wakati askari hajalipwa na akona shida kwa nyumba ya plumbing, si nitakuwa nimekosa kazi? So tuendeshe hii kitu kama wa Kenya. Serikali, make sure umelipa maskari salari yao. Mapolisi wote wako na njaa. Sai wanapiga raia, wanatamani hata kukula wao sababu hakuna pesa. Miezi 4, in fact ukifanya kazi miezi 4 kama ulipwi, Kenya police wako na njaa. Hao ginene, hao wenye wanavaa kofia kubwa kubwa na ngao wanatembea kama robot, wako na njaa. Hao watu wa Subaru wanatufukuza hapa ni polisi, wako na njaa. So serikali, patia polisi pesa. Polisi pia wako na haki ya kulipwa kama Wakenya wengine. Sasa ile watalipwa, hauwezi kuwa simba na unaona kama ati umefugwa, na umefugwa na mbuzi kwa nyumba moja, utakula hiyo mbuzi kama hujapewa nyama. Ndio maana polisi wanatukula. Ya mwisho, Wakenya wote, mahali tunaenda saa hii, tunaelekea mahali inaitwa Nyodenyo Denyo. Kenya imeendelea simo ingine hapa deep sana. So kama umeokoka, omba Mungu zaidi, Mungu waendelee kusaidia Kenya. Na kama wewe ni mlevi, kunywa pombe zaidi. Ufikirie uko Japan lakini uko Kenya. Na kama wewe ni mtu wa muguka, kula muguka mbaku kule juala ya muguka ili uishi poa. Na mkuu na imani, msikue kama wa Sudan,
Na ya mwisho, mtu William Ruto ni wetu. Watu wa Sudan nao wenye wanatishia ati wanatishia Kenya. Kama tunapigana ndani ya Kenya imanishi sisi ni madumi Kenya yetu. Sudan tutawachapa. Kwanza tutaanza na hao wa Sudan wanaishi hapa. Hawezi point mkono kwa William Ruto na sisi tuko hapa tutulanyamaza. Nyinyi watu wa Sudan, mutajua ni kwa nini mulikuwa mulitoka kukata kukua wafupi, mukakuwa warefu. Mutajua ni kwa nini sisi ni wafupi, weupe. Yu mutajua. Tunasaidia watu wa Sudan. Tunalisha watu wa Sudan. Na wana point serikali ya Kenya tunatishia Kenya. Sudan ya kina nani? Hiyo naye ni William Ruto, chukua action. Chapa matako ya watu wa Sudan kweli kweli. Asanteni sana.